الإمام صالح الفوزان حفظه الله تعالى عليه anaeleza hakuna jambo lolote ambalo Allah tabarak wa taala ameliapia ndani ya Qur'an isipokuwa lina umuhimu mkubwa sana. يقول رب العزة والجلال والعصر وقال أيضا والضحى وقال أيضا والليل إذا يخشى katika matamko haya yote Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia wakati anauapia wakati namna gani ulivyo na umuhimu katika maisha ya mwanadamu bali mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anahusia watu washikamane na mambo matano kabla hajawakuta matano kinyume na hayo alisema rasul alayhi salatu wasalam wa falaghaka kabla shughulika natumia nyakati vizuri nafasi uliyokuwa nayo leo hii itumie vizuri kabla hujashughulishwa na majambo mbalimbali kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana allah bi kulli shay'in alima.